once umepigiwa simu ndugu yako yupo kituoni, ujue amekutaja. Kuitwa kituoni sio shida. Kuna tafsiri za kisheria zipo mtaani kwamba kituoni unaingia bure, huwezi kutoka bure. Right? Mtu anapopigiwa simu kwamba ndugu yake yuko kituo cha polisi, inategemea anajulishwa kwamba afike ama anaitwa kama na yeye ni mlalamikiwa. Nimekutwa na msokoto mmoja kwenye faili langu ameniandikia gunia. Ila kaje. Na mlolongo wetu ule Kwaresma na Ramadan. Mungu ni mwema sana. Ramadan Kareem bro. Mungu ni mwema sana. So karibu tena katika kipindi cha Ground Talk. Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumzia sheria kwa lugha nyepesi sana, ili wewe na yule na huyu hapo leo naye pembeni muweze kuelewa nini cha kufanya, sheria inataka nini, na kwa nini sheria inataka nini. Siko peke yangu, niko na Roy. Last time tulisema kwamba ni vizuri ukajua ABCD. Lazima. Badala ya kutokujua kabisa. Ni bora ujue. Kwa sababu unapokuwa hujui, unaweza ukawa umehukumiwa kimakosa. Hujui kama umehukumiwa. Na hujui nini ufanye kama utakuwa umehukumiwa. Na kuna muda mwingine nasikia ngoja kwanza. Advocate. Naam. Kuna zile tetesi za mtaani utasikia mimi sikukutwa na bangi. Lakini nimepewa bangi. Hii inakuaje kwaje? Yaani how is this possible? Au muda mwingine unakuta nimekutwa na msokoto mmoja kwenye faili langu ameniandikia gunia. Hii inakaje? Sasa ni watu wanazungumza tu hii mtaani. Lakini unajua kwenye sheria kuna kitu kinaitwa sijui ni tafsiri vipi Kiswahili chake. Lakini Kiingereza wanasema doctrine of licentious possession. Doctrine of licentious possession. Hii imezungumzwa pia katika sheria ya ushahidi. Kwamba unapokutwa na kitu ambacho kinasadikika kuibwa, wengine wanasema kuibiwa, maana yake wewe unakuwa ndio suspect namba 1 kuhusika na ule wizi. Aliyekutwa na ngozi sasa hapo. Ambao Kiswahili ndio wanasema aliyekutwa na ngozi ndio mla nyama. Ndio ambaye alikula nyama. Kisheria ni doctrine of licentious possession. Umechukua wahenga hapa. Nipo nao sana. Wako na wahenga. Sasa kwenye kisheria lakini pia yako maamuzi mbalimbali ambayo yamezungumza mazingira ya hiyo principle ama hiyo kanuni. Kwanza lazima kikutwe kwa huyo mtu. Hiyo ni moja. Yaani hicho kitu lazima kikutwe kwa huyo mtu. Pili, kiwe kimelalamikiwa. Tatu, kiwe ni hicho kitu cha mlalamikaji. Sawa, kikutwe kwako hicho kitu. Lakini yule aloibiwa hicho kitu awe pia amelalamika. Tatu, muda mfupi baada ya kile kitu kupotea kikutwe kwako. Mfano bangi, mimi nimeibiwa bangi, nitakuja kulalamika. Umenielewa? Yani kwa mfano rahisi. Gari langu silioni. Sijalalamika. Gari limekutwa kwa meki. Hiyo sio kosa. Kwa sababu hajalalamika. Kwa sababu sijalalamika. Of course usipolalamika hatuwezi kujua kama liko kwa meki sasa. Umenielewa? Hata mchakato kulitafuta pia hauwezi ukaanza. Huwezi, kwa sababu hujalalamika. Unajua kwenye makosa ya jinai msifikiri yani makosa tu yapo. Nyuma yake kuna mlalamikaji. Sawa? Hakuna tu kosa la jinai linakujaga from nimekuja tu sure. Hapana. Kwenye makosa ya jinai nyuma kuna mtu anaitwa complainant. Ama kwa maana ya mlalamikaji anakuwepo. Then ndo kosa la jinai linafuata. Kwa hiyo itategemea umefanyia wapi. Kama ni taasisi ya serikali, yuko mtu amelalamika, yuko mtu ambaye kachukuliwa maelezo, ndio wewe unakuja. Kamatwa. I got you. So, speaking of kukamatwa. Tumekaa hapa, nimepokea simu ya ndugu yangu au mtu yoyote. Fika kituo fulani, ndugu yako yuko hapa. Bila kukosa. Right? Kwamba natakiwa kwenda kituoni. Ndugu yangu Zakaria kakamatwa, nauliza shida nini, naambia utajua ukifika kituoni. At the same time kuna
tafsiri za kisheria zipo mtaani kwamba kituoni unaingia bure, huwezi kutoka bure. Right? Kuna mtu anajua kwamba once umepigiwa simu ndugu yako yupo kituoni, ujue amekutaja. Kwa hiyo na wewe unatakiwa kwenda huko. Kwa lugha mtaani, ili na wewe uingizwe ndani. Kwa lugha mtaani ni kwamba amekuchoma. Kwamba yeye amekamatwa na wewe ukienda unabaki huko huko. Toki. Okay. Ili nisiende kituoni na mimi nikabaki huko huko. Pale tu ninapopokea simu ya ndugu yangu yupo kituoni. Natakiwa kujiandaa vipi? Mazingira gani natakiwa kuyaandaa mapema ili nikifika kule nijue naanzia wapi pa kujitetea. Okay. Sawa. Kwanza kuitwa kituoni sio shida. Na inategemea umeitwa kwa ajili ya nini. Okay. Sawa. Kwa mfano, anapokamatwa mtu anapokuwa yuko pale kituoni. Kwanza baada ya taratibu nyingine, kuna taratibu mbalimbali ambazo zinatakiwa zifanywe. Kwanza atakiwa kuhojiwa ndani ya masaa 4. Yeye aliyekamatwa. Okay. Within 4 hours kuanzia muda ambao amefikishwa pale. Ndani ya muda huo anatakiwa awe kashachukuliwa maelezo. Na kama itatokea muda ule umeisha, pia anaweza kaongezewa mpaka masaa 8. Umeelewa? Ya kusubiri kusikilizwa. Yes, ndani katika mahojiano, interview au interrogation wengine wanasema. Kwa hiyo huo ndio muda maalum ambao mtu anapaswa kuhojiwa. Lakini ndani ya masaa 48 huyu mtu inabidi apelekwe mahakamani. Unless kuna vitu ambavyo vimekutokea nje ambayo ya uwezo, mfano likizo ya mahakama. Pili, kuna hali fulani ya udharura. Sasa mtu anapopigiwa simu kwamba ndugu yake yuko kituo cha polisi, inategemea anajulishwa kwamba afike ama anaitwa kama na yeye ni mlalamikiwa. Okay. Hizi ni simu mbili tofauti. Lazima anakuambia. Uwezi ukaitwa kituoni usiambiwe unaitwa kama nani. Hapana. Unless umkute mtu ambaye ameamua intentionally kuvunja sheria. Ukipigiwa simu ya kutoka kituo cha polisi, bwana fulani mimi ni fulani niko kituo cha polisi XYZ, kuna malalamiko yako. Japo hawezi kukuambia alolalamika ni nani kupitia simu. Kwa hiyo na kuhitaji hapa siku fulani muda fulani. Ni statement mbili tofauti. Ile nyingine unafahamishwa kwamba Meki hapa kituoni yuko ndugu yako. Kwa hiyo unaombwa ufike. Kwa nini unaombwa ufike? Kwa sababu inapofika stage ya mtu kuchukuliwa maelezo, huwa ana haki ya kuchagua nani awepo. Nani amuelezee? Nani awepo wakati yeye anachukuliwa maelezo. Kwa hiyo unaweza pia ukasema mimi sihitaji mtu yoyote awepo, mimi mwenyewe najitosheleza. Au unaweza ukasema nahitaji kuwa na wakili wangu. Siwezi kuongea chochote bila mwanasheria wangu. Hiyo nayo nataka kwenye movie tu. Huko reality ya kwenye maisha ya kawaida unaelewa. Yes, kwa hiyo kwenye kuchukuliwa maelezo kituoni ni lazima awepo mtu. Okay. Lakini haina ulazima kwamba lazima awepo. Ni option yako wewe. Yeah. Askari anayekuchukua maelezo atakueleza haki zako. Hii ni kwa mujibu wa sheria, atakueleza haki zako. Bwana, mimi ninakuchukua maelezo mimi. Kwa hiyo katika kukuchukua maelezo utaridhika kuwepo mwenyewe ama inahitaji kuwepo na wakili. Inabidi iwe na mtu au mtu wako wa pembeni. Okay. Na hata katika ile statement ama ile karatasi ambayo anachukuliwa maelezo, kule chini atasaini yeye na utasaini wewe. Na kuna sehemu atasaini mtu ambaye anamsimamia, na mara nyingi huwa tunakuwa mawakili. Kwa hiyo kuitwa kituo cha polisi inategemea unaitwa kivipi. Lakini ukiitwa kama kwa ajili ya kwenda kumdhamini ndugu yako, kwa lazima kuna vitu vya msingi uwe navyo. Okay. Sawa. Hapo kwanza. Kuna hiyo ndo umeitwa polisi, ndugu yako tunaye huku. Kuna mtu hapo akili yake anamwambia hapa inabidi nitafute 50,000, nitafute 100,000 ili niende nayo. Wanaendaga na 50,000 zaidi. 50,000 mara nyingi mimi nimeshuhudia 50,000 nyingi. Kwa mtu ashanipigiaga simu, niazime 50,000 mwanangu. Kuna ndugu yangu amekamatwa. Hivi ndio nao kituoni. Tuitoe hii mentality ya 50,000. Tumuingizie mtu anayetutazama sasa hivi, tumpachikie mentality mpya. Uelewa. Tunatoka vipi nyumbani mpaka kufika kituoni alipo ndugu yetu aliyekamatwa. Tunatakiwa kuwa na maandalizi gani kwanza kabla ya kufika kituoni? Mimi ninachoelewa
na nitazungumza tu kwa ninavyoelewa kisheria. Dhamana ni haki ya mtu, ya kila mtu ya. Dhamana hainunuliwi. Sawa, ili mradi umetimiza masharti ambayo utapewa kwa ajili ya wewe kupata dhamana ya. Na kama bahati mbaya tu wenzangu, sio mara nyingi mnazunguka kwenye maeneo ya mahakamani, labda mtu uitwe au ufuatilie kitu, lakini hata ukienda kwenye vituo vya polisi yako matangazo pale, dhamana hainunuliwi. Kwa yani shortly ni kwamba dhamana hainunuliwi. Sasa hao wanaojiandaa wakiwa na fedha, mimi sina ushahidi nao, lakini ninachofahamu mimi, dhamana ni haki yako pale tu ambapo utakuwa umetimiza masharti. Ambayo ni masharti gani? Sasa hapa nitazungumza, kuna dhamana za aina mbili. Ya kwanza, kuna dhamana ya polisi na dhamana ya mahakama. Hizi ni dhamana mbili tofauti. Ya polisi ikoje? Kuna police bail na kuna court bail. Sawa? Yes. Dhamana ambazo mara nyingi watu wanaombewa vituo vya polisi zinakuwa na masharti. Mfano, uwe na barua ya utambulisho kutoka serikali za mtaa ambayo itakutambulisha we ni mkazi wa mtaa huo. Yes, wa hilo eneo. Na mara nyingi wengine unakuta kama ni mfanyakazi anakuwa na barua kutoka kwa mwajiri. Mara nyingi hiyo inakuwa ndo requirement. Ndio vitu vya msingi Vitu vingine watahitaji ambavyo ni current hivi, labda NIDA, uache NIDA yako, of which na sio maeneo mengi, lakini barua ya utambulisho ni miongoni mwa vitu vya muhimu kuwa navyo kwenda kumdhamini mtu kituo cha polisi. Naomba hii nieleweke, watu wasije katokea mtu aenda kumdhamini mtu mahakamani akaenda na barua ya utambulisho peke yake. Hapana. Ndio maana nimezitenganisha. Dhamana ya mahakama huwa sasa inategemea. Mfano, kosa linahusu fedha. Kama kwenye kosa lako kuna kitu kinachohusu fedha na kosa lako linadhaminika, kwa sababu kwa mahakamani kuna makosa ambayo yana dhamana na mengine hayana dhamana. Kwa lile ambalo linadhaminika, ambalo linahusu fedha, hapo sasa ni lazima, miongoni mwa vitu ambavyo utaweka ni pamoja na hati ama kitu kinachotokana na mali isiyohamishika, na mara nyingi inakuwa ni hati au leseni ya makazi. Leseni, ambayo thamani yake inazidi ile hela ambayo wewe imetajwa pale kwenye chaji yako. Kwa hiyo sasa ndo dhamana ya mahakama. Sasa kwa kifupi tu ni kwamba kama hauna, maanake utaendelea kuwa rumani, utaendelea kuwa nani mpaka pale mahakama itakapojiridhisha. Utakuwa unatokea kule kuja kwenye kesi yako. Lakini utakapotimiza, kwa sababu bahati nzuri hakimu anakueleza kwamba haki ya dhamana iko wazi. Kosa lako linadhaminika, hata wakili wa serikali atakwambia hivyo. Kwa hiyo utasomewa masharti ya dhamana, condition of bail, kwamba dhamana yako wewe Bwana Roy uje na hiki, uje na hiki, uje na hiki. Ukikamilisha zile taratibu muda wowote, sawa, katika kipindi ambacho shauri linaendelea, maana yake ukishakamilisha tu basi, kama utakamilisha kabla ya siku yako ya kesi, ndugu zako watakuja kutoa taarifa, itapelekwa kule, inaitwa remove order, utarudishwa hapa mahakamani, then utapewa bail. Utakuwa unatokea nyumbani. Hicho kifungo cha nje sasa hicho sio kifungo cha nje. Au ni vitu viwili tofauti. Kifungo cha nje inakuwa tayari umeshahukumiwa. So unaambiwa tutatumikia huku. Na kile kinakuwaga subject tu. Kunakuwa kuna shughuli nyingine unafanya. Kufagia, kufyeka, kazi za kijamii hizo. Kunakuwa kuna zile kazi za kijamii ambazo kufagia hospitalini pale Mwananyamala. Tutakuona sana mwanangu, maeneo ambayo pale napita pale mwanangu huyo. Kwa hiyo kifungo cha nje ya ulinzi pale. Kifungo cha nje sio dhamana, kuna utofauti. Dhamana ni kwamba wewe unadhaminiwa na baadhi ya hivyo vitu ambavyo umeambiwa, huku ukiwa unaendelea kuhudhuria kwenye shauri lako mpaka pale ambapo mahakama itakuja kusoma maamuzi. Kwa hiyo inaweza ikatokea siku umetokea zako nyumbani, unakuja kusikiliza judgment, unaondokea mahakamani kwenda gerezani. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.